Ripoti ya polisi kwa bunge kuchunguza unyanyasaji wa kingono ambao unadaiwa kutekelezwa na wanajeshi wa Uingereza humu nchini Batuk imeeleza kwa kina mazingira ambayo yanazunguka zaidi ya visa 2000 vinavyodaiwa kutekelezwa na wanajeshi hao. Na uchunguzi huo ulifanywa katika kaunti za Laikipia, Samburu, Isiolo na Meru umeeleza athari nyingi kwa kina dada na wanawake wanaokumbana na unyanyapaa, wasiwasi uliotokana na kunajisiwa na watu waliokuwa wamevaa mavazi ya kijeshi. Mwanahabari wetu Yagen Nambeka anatupa taarifa hiyo kwa kina. Huku serikali ikitoa leseni ya majeshi ya Batuk kuendelea kufanya mazoezi yao nchini baada ya kutofautiana kwa muda, bunge limepokea barua ya uchunguzi iliyoeleza hali halisi ya madai yanayodaiwa kutekelezwa na wanajeshi hao. Uchunguzi ulioanza tarehe 9 Aprili mwaka 2026 uliochunguza maeneo ya Nanyuki, Doldol, vijiji vya Lekiji na Adasport imeelezea jinsi wanajeshi hao wanadaiwa kutekeleza unyama huo. Katika maeneo hayo, wanajeshi wanadaiwa kutekeleza visa hivyo kwa njia sawia kila sehemu, kesi zilizosajiliwa zikiwa za kunajisiwa na watu wengi, kadhaa wakitungwa mimba na wachache kujifungua watoto wasiojua baba zao. Hata hivyo, inadaiwa idadi ya watoto hao iko chini kwa kuwa wengi waliavya mimba hizo kwa kuhofia kutengwa. Wanajeshi hao wanadaiwa kuwavamia akina dada waliokuwa wakifanya shughuli zao kati ya saa 4 na saa 6 mchana, haswa waliokuwa wakitafuta kuni, kuteka maji na hata kuvua samaki kabla ya kuwanyemelea na kuwadhulumu. Wakati mwingine walitumia chakula kuwadanganya wanadada, haswa walio chini ya umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa polisi, kijiji cha Lekiji kilikuwa kimekabiliwa na visa vingi zaidi kuliko maeneo mengine kwa kuwa karibu na eneo la mazoezi ya Batuk ya Impala. Eneo hilo lilirekodi visa 23 vya kunajisiwa na watu wengi, visa 11 vya kunajisiwa, visa 2 vya walioumia wakitoroka dhulma na huku 3 wakishuhudia. Kwa sasa, kuna kesi 58 za madai ya kunajisiwa, watoto 7 waliotokana na visa hivyo na watu 17 waliofariki kabla ya kesi za madai ya kunajisiwa kukamilika. Kadhaa waliachwa katika hali mbaya wakiwa wamepoteza fahamu, wengi wakiokolewa na wafugaji waliosikia mayowe. Cha kusikitisha ni kuwa visa vingi vilivyoripotiwa, wanadada hao waliombwa kutowasilisha ripoti kwa polisi, kisa imani za kitamaduni, wengi wakifanyiwa matambiko baada ya dhuluma hizo badala ya kufikishwa hospitalini. Iliongeza kuwa mahojiano na waathiriwa mara kwa mara na vyombo vya habari na mashirika ya kupigania haki yalikuwa yamewasababishia msongo wa mawazo kwa kurejelea visa hivyo. Idara ya polisi sasa imetoa mapendekezo ya kesi 58 kuangaliwa upya na waliohusika kuchukuliwa hatua, wakitumia ushirikiano na taifa la Uingereza ili kuwafikisha nchini waliohusika kulipia madhila hayo. Ushauri ulitolewa pia kwa watoto waliozaliwa katika hali hiyo kwa vipimo vya msimbojeni kuchukuliwa ili kusaidia kuwakutanisha na baba zao. Isitoshe, wamependekeza waathiriwa kupewa msaada wa kifedha na wa kijamii pamoja na ushauri nasaha. Kwa kuwa baadhi ya visa hivyo vilifanyika zaidi ya miaka 20, suala la ukosefu wa ushahidi lilitajwa kwa donda ndugu, uchunguzi huo ukihoji watu 95. Yagen Nambeka, NTV.